10 dollars, 100 dollars, 1000 dollars kwa ajili ya maulidi ya Nabii Muhammad. Au walitoa fikra fulani, au wamama wakapika chakula na vijana wakafanya kuimba, kila mtu akafanya wema wake wote, media kila kitu kwa ajili tu maulidi isimame na kumwisho alhamdulillah watu wakashukuru. Maana kitu kile watu wanafika kumwisho salamu manake Mungu ndiye aliwasaidia. Kwa hiyo tunaomba shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kuwarudishia shukrani Mwenyezi Mungu awazidishie na awabariki imani kama hiyo na utiifu, kama kwa sababu twalika ni utiifu na mwenye kuwa na adabu ndio atafaulu pepe. Ya bwana tusitulibisa alhamdulillah zaribe kuna kwa mesenza na nyoso sana na rulenge vino utusafikoje kusenga kivino. Petro sengi tu apona yango kolozambe afuta moko na moko na kati na biso na contribution ya bimisaki moko na moko lozambe afuta e. Na makaniso ya pesa kipuke matumusale tangu na malamu moko na moko na kati oya saraki ba mamo ba lambaki moko na moko ba jene oba embaki moko na moko oba saraki na media moko na moko na mtu na mtu na contribution na ya lolenge nyoso kolozambe au kufuta e ebele na wasaraki pe oya mabila saraki kolozambe ya nimisa e oya kito kolozambe apa kisaruza na malamu mingi pe suka ya moko na moko na kati na biso na paradi mko na suka. Amina. Kwa sababu gani? Pona nini? Ile tu presence yako. Presence nayo kaka. Ni sawa na hata zaidi ya mwenyewe alitoa kwa sababu. Zaidi kule ya kutana mtu alimsaidia. Ule mtu anakuja sana anapenda kile kitu. Mtu ayesi basi kaingie leo kwa moo. Sana mpende mtume Muhammad. Mtume anasema mwenyewe atanipenda mimi nitakuwa naye pamoja. Ndio toma la mimi mtu wako za na mwenye mwana gani na kwa za neno unataka kufanya paradi. Kuna wengine mpaka leo wangaribu naita maulidi ni bidaa. Sana mahususi kwa wewe zaidi kupenda leo za maulidi zaidi bidaa alaki bidaa mko zaidi wanate. Mtume shani zaliwa mkoto mazambe sasa bota maki mtume si ni neema mtume mazambe sasa zaliwa lama kolo zambe tukapata neema si unapaswa kushukuru olamu nyoso kolo zambe kwa pesa sio kuremesie yeye tu shukurani kwa mtume ni kumsalia na kuorganize vikao kwa ajili ya kumsifu remesi na sisi kwa kolo zambe zali kolo bila ntoma zambe la pona ye pe koreni matrolengena pe kolo ba lokotato na lokumu na ye Mwenyezi Mungu alipompenda mtume kwa kazi yake kolo zambe tangu alingaki ntoma ina misala na ye akasema inna allaha malaikatahu yusalluna ndio kumpenda kwake kule kolonzambe kwa ngoa zake na ngovi za vina toma na yeye parako na misala salaki alabaki solo kwenza ngai kolonzambe na baangelu ndo zaliko kisema pambo li epa ya toma kisha akasema kambe yeye atanipenda mimi Mungu sallu alayhi wasallimu taslim kolonzambe na aba akondina bisi au ya bili kidon pe ba tu voba kwa ngai kolonzambe bosamela bosengela toma oyo mingi penza kule sasa huyo mtu una organize kikao kizima tu watu wamsalimu tu utapata zamu mbele ya Mungu siko yoso ki organize esa assemblement rassemblement mbaya ya watu puke bavanda batanga batatola basambela kuna profeta okozalisume pa kona ndio mtu akakuja sasa ile ni bidaa utamsikia eske hata hiyo moko neto vande bado kunanga mtu aende wae kilo la liko huyo ana organize kikao habebe ababebe biwa mtu kule wala abaombe makote ya mtu wala aba isipokuwa anakuambia ukae pale tumsalie mtume tukapate zambi tukaingia motoni kwa ajili ile basi ana peke yake ndio mjuzi kwa mtu wa organize era assembly ma kuna na watu wa vandi assembly kuna watu wa vandi kuna tukosenga kuna kuna tusenga ki mtu mmoja tu kuna tuzoa ki mwashi ya mtu tu kuna tusala ki loko mko na wewe tu watu wa vandi wanaenda na kuna kosambe ya kuna prophet est mtolenga na akuzali su ube tokota na patipo dalifu na kuna yango ke kasi kolo zambe ndiye mimi makasi koleta basi alhamdulillah wa ndugu ilikuwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyinyi ndio wale zalimu kwa nimesema kolo zambe kuzo kusema tu ni pa kolo zambe pe kwa nimesema vino na botosi kuzalaki na nguo ya auto baki bonus spectacle
Amen.